nipo. Wewe kwanza, wewe ndio ulinipigia simu. Ni nini likufanya unipigie simu? Niliona unahoji watu na nikaona kuna venye unasaidia watu. Kwa hivyo tukaongea na mama tukasema wacha tujaribu. By that tulikuwa tumeona umehoji Kenwa Maria. Tukasema juu tuliona akona foundation tupige alafu tuone kama unaweza tusaidia kwa vyovyote vile. Hata tukipiga credit ilikuwa ya kukopa. Haikuwa ya kununua. Juu hata hiyo usiku nikikumbuka vizuri tulilala njaa. Pole. Ndo mama akasema tu tujaribu tu kitu chochote. Ndo tukakupigia, kakubali kutusikia. Nilikuwa nimefukuzwa. Mama kaniambia tu tukaeka hapa kidogo. Tukaeka hapa kidogo. Tuone kama kuna mtu atatusaidia, hata kama ni foundation. Yote tu wenye tutaona tupigie tu simu, tujaribu na tusaidie. Alright, what's up, msaisi mwandoa mutisema wabenchi, karibu sana, ni mwadha moseo tu wapika, tuwe ima, nangai ni moseo, na kama kawa katika benchi mwadha kuthio longi, tuwe dhaa na mweni, umonde onateta, tuwe na mweni, tuwe na aeni, na nengi, obye iyo, yune tuwadhiku iwa, uke wawo, karibu sana mama. Asante. Masiro erara? Kwa masiro ni tawa Priscilla Mbina. Kuma ba? Kumanga likosia. Kulanga wache na kuwe ima. Kumanga likosia kibwezi. But you need to go easy a pipeline. Kibwezi bandwe tawala. Kibwezi bandwe tawangwata. Yo ni bosi ayo era na ne bo twaito. Pa ni bo ni twaito. Aha na kusiawa. Kusiawa ni siaito ngaliko sia kilungu. Kilungu ba. Kilungu ngaliko sia kapata nzo. Ende kwa mama ito. Kapata nzo nayo yako amba nango. Ni kwa amba nango ine kwa iwa. Kwa nana wa vemu tumia onaeti woneta wapita nguma wa inana akina katito. Mwana wanena yoku. Okay. Iti karibu sana. Na juu, na ongwata. Ongwata, petopandupeta watakuwe na kweze. Wananae kwa weekend ya suwe na abeti. Ongwata ni pandupeta waka batine. Kabatine ni naibo. Kwa mwana ke mwalimu. Weta wa Nicholas Motua. Wakita nomba nene. Lakini anayo na ma challenges. Ito ya wina mwenenge ni encouragement. Kwa wika batine. Kaso wako nipu. No wana e-connection. Na wakil lungu na kiongwane. Tio kukito. So, majina? Naitwa Jacqueline Duko Musembi. I'm a Form 3 student. St. Albertina Kiongwani Girls. Na unajua sisi ndio founder wa Kiongwani Secondary School. Glad to know. Tulikuwa tunaita Mission Bonta. Bado inaitwa Mission Bonta. Yes. Sisi ndio the first class ile ilifungua 1998. So wakati lesikia njina Kiongwane was touched because hii nasikia uko home. Okay, so tutaongea na mama kidogo alafu tutakuja kwako. Okay, mama, niambie, ni chau, tunenekikamba, ndabia kila kitu mia umbeta wa? Kila kitu mia umbeta sana sana nundwa Jacqueline. Jacqueline ni walungi lwe school. Walungi tuwe tamtu. Kalavano mbatu haiwa school fees. Asioka ingila school ina bingo iwe. Ana asioke dia school. School ya neka lile wiki ile ye alimo mekomete. Na alimo masioke dia. Alungwa ingi. Ojue vano mba nyendiwe ya ne. Dina school fees. Na ethe wake ni watu tiye. Ethe wake ya rituma kwa iba? Ete itwe 2018. Mwi wanana. Kwa huu secondary school ya mekuma form 1 ngane towewe ka? Ninye ni ngangane itenenye uka. Kufike ya vawiyu yu na ivaluwa siena tena kukwata. Ito asia form 1 na form 2 aso mangira? Form 1 na form 2 na ikevaluani. Baya ina challenge. Yuhu yu ni wako tena kivaluwa kabisa? Yuhu wako tena kivaluwa. Yuhu karendi buweka hata kila kitu maamu dhawa lewe mwebando mba? Tutenge mea hukula kukua. Kwa hiyo ndongi na majirani yoma kuitoka mavu ya nguwa. Na kwa hiyo ndoto na mkwa hata ukiwa kwa relatives maku, ma brother maku, ma sister maku, kan. Maina uwezo. Maina uwezo na uko strong. We, na yuwe wana hata wito waku ni mawa? Nye wito waku anekwa anduma gonde huu. Kumakula siya mandedhe siye. Uwezethi ya mwana ni wasi oka skulu.
na mundu withe wao na uya akambitia eni kibalua nyendio sakwa uya we always na zane meba wa hapo makambune ne ban ena to komika we mo ya plastic Okay, ikatu kengalino ingende ya mundu ya Jacqueline Jakimamba. Po. Wewe kwanza wewe ndio ulinipigia simu. Ni nini likufanya unipigia simu? Niliona unahoji watu na nikaona kuna venye unasaidia watu. Kwa hivyo tukaongea na mamu tukasema wacha tutujaribu. By that tulikuwa tumeona umehoji Kenwa Maria. Tukasema juu tuliona akona foundation. Tupige alafu tuone kama unaweza tusaidia kwa vyovyote vile. Hata tukipiga credit ilikuwa ya kukopa. Haikuwa ya kununua. Jua hata hiyo usiku nikikumbuka vizuri tulilala njaa. Pole. Ndio mama akasema tu tujaribu tu kitu chochote. Ndio tukakupigia, kakubali kutusikia. Nilikuwa nimefukuzwa. Mama kaniambia tu tukaeka hapo kidogo. Tukaeka hapa kidogo. Tunataka kuna mtu atatusaidia hata kama ni foundation. Yote tu wenye tutaona tupige tu simu tujaribu na tusaidie. Pole sana. So term 2 ulisoma yote term 2. Hata sikuwa shuleni wenye nilienda hii wiki mbili. Nimepata nimemiss vitu nyingi sana sikuwa najua. Kwa hivyo hata ukimiss nikashanga hata tukianza pewa mtihani saa hii. Sijui kitu nile tu unajisomea na obviously kila kitu unaweza jisomea upate. Nikashindwa hata kile cha kufanya ndio venye sasa tulifukuzwa term 3. Nikashindwa hata mama na kazi atatoa wapi school fees. Kulala hapa njaa sikubatisha kajana. Kuna kitu tumeka kwa mdomo mina mamu. Ndo mana tulisema tu brother angu. Hende shule. Iwi, last week alikuwa mefukuzo. Hii wiki. Ndo tu tumesema hende shule jijana ilikuwa mande. Hende abatishe. Uvu kulala hapa. Kuka hapa yani. Hata inachosha kuka hapa. Juni kifikiria wenzangu wako shule wanasoma. Mini kwa hapa tu kwa nyumba. Kuna kitu naweza fanya. Tukupewa vitabu. Tuliambiwa tu. Tukuje hivo. Kwa hivyo tu nizina nategemea tu vitu za online peke yake. Na si uwezi jifunza kila kitu. Minaomba tu wanisaidie nirudi shule. Pole, pole, don't cry. Sasa ukipata school fees tusema saa hii. Unaona uko ebo kuendelea ama itabidi uripiti? Mimi nikipata saa hii niko ebo kuendelea. Tunaweza soma. Utakachapa raka. So performance yako shule na kuangaje on normal days? Hii wakati sijafukuzwa nilikuwa napata bees. Na saa hii ile wakati tulifanya mtihani ya mwisho. I got a C con. Hata mama alishangaa kwa nini. Lakini alikuwa anajua tu ni venye sijasoma. Pole sana sasa. What is your vision? Unadisa kuwa nini katika life? Nini ni kezi umalize shule and college? Ningependa kuwa neurosurgeon. Wow. Sawa. Sasa, ma'am, umesikia? Na pole kwa ya leo wapitia. Na ni vizuri ku open up. Hiyo atuwa ile mafikira uliona kwamba uonge. That is where now breakthrough yako imetoka. Na nipole kwa sababu si kupata nafasi ilikuwa busy sana. Nilikuwa nataka kuja kabla shule zijafunguliwa. But unfortunately I was out almost every weekend. Lakini leo nimejinyima nikasema by all means lazima niwafikie. And I believe kuna mashambiki na mafrenzi watu wanatuangalia. Na kama kawa wale mafrenzi ambao wao mnanguzwa mkiona a needy case na mnaniambia mtisema mtasimama na mimi ili au aweze kunini kusaidika, please, I know you are there, you are watching me, umenguzwa na hii case. Mimi hata mimi pia nasikia machozi kwa sababu ni mtoto kama ule wangu, na
kama tumeweza kusomesha watoto wetu na wakamaliza shule na kuna uwezo, unaweza nguzwa, tushikane mikono, tuone msichana amerudi shule. Huyo ni neurosurgeon anayekuja, maybe in future utakuwa kwa shida na uende hospitali umkute pale akiwa doctor na umwambia nilikulipia school fees. Hakuna joy kama hiyo. Anaweza saidia mtoto wako, anaweza kusaidia rafiki yako, anaweza kusaidia, na najua kwamba mtafanya mambo. Kwa hivyo mama, me personally nitaangalia what to do, but at the same time nitaongea na marafiki zangu, tusimame na wewe mahali tunaweza. Kila kitu niko 100% umsiana narudi shule. Si kama ni kesho, hata kama si kesho, hata kama ni next week, umsiana na tutakuja kupeleka umsiana shule. Pamoja nitakuja kupeleka pamoja na wewe. So bila shaka I know she will be in school na utamaliza form 4. Sawa? Mimi my last born anamaliza form 4 this year. Ra nikiamua ile fees ilikuwa namlipia ni chano sam kwako. They need to be okay. But I will also call my friends. Please let us join hands and support. And we have such many need cases. Mingi sana nimeitiwa overwhelmed, hata kwingine ziwezi fika, but I'll be trying my level best. Lituone kama tumesaidiana. So mama, nataka tu upeane namba yako ndio waweze kureach kama kuna mtu anataguzwa kutumia kitu akutumia. Na akitumia please, usikutumia yote. Uweke tupeleke mtoto shule. Sawa? Kama unasikia uwezi kuhold, pengine mahitaji ni mengi useme, lakini kama unataka tufungue till pengine useme, lakini meanwhile peana namba yako. Namba yangu ni 0791-354-117. Majina ni Priscilla Mbinya. Ndiyo, nalitange mpesa? Priscilla Mbinya Mutuko. Okay, sawa sawa, wacha tufike hapo. Meanwhile, mimi nitawanunulia something for food. Tawapea something Sat. For food. Kwa hivyo, mtalala nje leo tena. So, take out, okay? Sawa sawa. Okay, Musaisi ni kwa tena ni wewe humu ndhe tuiku kwa Jacqueline. Tuiku kwa mtawa pipeline na ni wewe pata ulawe nombeno. Nese, ni mwese kana. It's more blessed to give than to receive. Whether no pokea, whether no kupaka takinu, tambucho kukunge, then you will become a vessel. Na andoka adhalelo, ijini ya kathos ya mbea mutezia, ndiao na mutezia, mwamu mundu kuboya, kana mundu ukudhina, nundu wa utethia. Ataona, na kimuwe nenda dhina, na nutethasia. Na ala ngeon thema wendo, mosio, na ngonzio, please, let us join hand, let us take this kid to school. And you'll be blessed. Tukutane katika the next coming video. Asante na mbarikiwe. Asante.